Shirika la nne ambalo tunalizungumzia hapa ni mamlaka ya chakula na dawa ya Tanzania TFDA, na shirika hili liliingiza nchini bidhaa zenye thamani ambayo inafikia dola milioni 2.3 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 4.6 bila kuzifanyia ukaguzi. Na sababu zilizotolewa kwamba kwa nini hawakufanya ukaguzi, walisema kuna upungufu wa wafanyakazi. Sisi tunafikiri kwamba si sababu ambazo zinakubalika. Shirika lingine ambalo tunalizungumzia na uhusiano nalo ni Bohari Kuu ya Madawa MSD, na ukaguzi wetu katika MSD umebaini kwamba kuna bidhaa zenye thamani ambayo inafikia shilingi bilioni 2 ambazo katika kumbukumbu zinaonekana ziko njiani kutoka Bohari Kuu ya Madawa ni pale Keko kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili toka mwezi Mei mwaka 2012. Ni jambo ambalo kwa kweli haliingii kichwani, lakini limetokea. Kwa hizi ni items in transit, na ukimwambia mkaguzi kwamba kuna items in transit thamani yake bilioni 2 kutoka Keko kwenda Muhimbili miaka 5, haingii akili, lakini limetokea mambo haya.